Mwanasayansi mmoja anaitwa Untitled bwana aliwahi kusema kwamba the cells are the building blocks of the body of living things, kwamba seli ni kama matofali ya kujenga miili ya viumbe hai. Lakini kuna mwanasayansi mwingine ambaye anaitwa Rudolf Virchow aliongea Kijerumani akisema omnis cellula in cellula, akiwa anamaanisha cell from cell. Tukiwa na seli moja basi inasababisha kuzalishwa kwa seli nyingine ya pili. Sasa hizi seli maana yake zinaweza zikafanya division, zikajigawa, uwepo wa seli moja ikaleta seli ya pili, ikaleta seli ya tatu, zikawa 4, 8, zikaongezeka kwa mfumo huo. Kwa hiyo huu mfumo wa kuongezeka kwa seli tunaita cell division. Seli zinajigawa ili kuhakikisha kwamba zinaongezeka idadi kwa ajili ya kutengeneza kazi zaidi na kuongeza ufanisi zaidi kwa kiumbe husika. Lakini pia seli zinajigawa pale zinapotaka kujispecialize, kujiweka kwenye kufanya kazi fulani maalum. Kwa hiyo kama kwenye mwili wa binadamu, sasa tunaongelea seli, ikitoka seli zikijigawa zikawa nyingi, zikajiweka kwenye kazi maalum, tunaziita tissue, alafu baadaye tissue zikaunganika zikatengeneza kazi maalum, tunaita organ ambayo ni kiungo fulani cha mwili, kama vile tunavyosema moyo, tunavyosema figo, tunavyosema brain, ubongo. Kwa hiyo hizi seli zikiongezeka zikawa organ zikiunganika, baadaye zitatengenezea tunaita system kama mfumo ambao mkusanyiko wa mifumo mbalimbali, mfumo wa uzazi, mfumo wa upumuaji, mfumo wa mzunguko wa damu, mifumo mbalimbali inatupa kitu tunachoita organism. Sasa ndani ya hiki basic unit of life, hiki kitu kidogo ambacho ndio kinatengeneza mwili ambacho tunakiita cell, kunakuwa na kemikali mbalimbali kwa ajili ya kucarry out kitu tunachoita chemical reactions. Tunaposema kitu kinaitwa metabolism ni matendo mbalimbali ya seli ambayo yanatokea ndani ya seli ambayo yana carry out life. Tukiangalia viumbe hai wana sifa kuu 7 ambao tukiwa na kwenye sifa hizo zote ikiwa ni pamoja na growth, reproduction, nutrition, tunasema kuna movement, hizo character nyingine, mambo ya response ambayo irritability, tunasema zote hizo character ambazo zinatengeneza maisha zinakuwa carried out au zinakuwa supported na cells ambazo ni hizi seli. Sasa hizi seli huwa ndio maisha ya mwili. Hizi seli huwa zinafanya matendo ya mwili kwa mfumo wa chemical reactions ambao ni kama vile kuchanganyika kwa kemikali moja na nyingine. Sasa hizi kemikali, uwepo wake kwenye mwili ni indicator muhimu sana ya uwepo wa maisha na jinsi organ mbalimbali zinavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo haipepeki kuendelea kuchunguza na kujifunza na kujua level mbalimbali za kemikali mbalimbali za mwili ambazo kwa ujumla hizo zinabeba maisha na kusaidia organ mbalimbali ambazo zinasaidia ku carry out life. Huu ni unatusaidia kutupa utambulizi wa mfululizo wetu wa funguo 5 za maabara tiba, tunazita 5 keys to laboratory medicine, ambayo hii funguo namba 3 kwa heshima tutaita Henry Benz-Jones. Henry Benz-Jones huyu ni father of clinical chemistry. Kwa kiwalisia tutaongelea idara ya clinical chemistry. Huyu Henry Benz-Jones yeye alifanya kazi kubwa sana kwenye clinical chemistry kwa kugundua na kuelezea protini ambayo aliita Benz-Jones protein. Hii Benz-Jones protein ambayo aligundua alipokuwa anafanya study na analysis kwenye multiple myeloma ambayo ni kansa ya damu ambayo tunaita ni plasma cells, zile ambazo actually ni zile seli ambazo zinahusika kwa kutengeneza antibodies mwilini. Kwa hiyo kansa ya kule kwenye zile cells inasababisha matatizo ambayo yanahusiana sana na maumivu kwenye viungo, maumivu kwenye miguu, severe anemia, mtu anapata anemia kali, upungufu wa damu. Hilo tatizo tunaita multiple myeloma. Kwa hiyo miongoni mwa indication ambazo tunakutana nazo tukiwa maabara ni pamoja na kukuta hii protein inaitwa Benz-Jones protein ambayo inakuwa kwenye urine au sangia tuza tukikuta pia kwenye damu. Kwa hiyo alipokuwa anafanya analysis hizo akaja akagundua protein hiyo ambayo inahusiana na huu ugonjwa unaitwa multiple myeloma ambayo inapatikana kwa wagonjwa hawa ambao wanapata multiple myeloma. So kiuhalisia Henry Benz-Jones sio wa kwanza kuelezea kuhusu multiple myeloma, lakini yeye alikuwa wa kwanza ku describe kama kuna protein ambayo ni common inapatikana kwa wagonjwa hao wenye kansa hii ambayo inaitwa multiple myeloma. So kiuhalisia hapa tujaribu kuelezea kuhusu idara ya clinical chemistry au tunaita biochemistry. Kwa hiyo ni kama kemia uhai au tunasema idara ya kemia tiba. So clinical chemistry au kemia tiba ni nini hii idara? Clinical chemistry au kemia tiba ni idara inayojihusisha na utafiti, tunasema utafiti wa maada, yaani scientific study of matter, na compound mbalimbali ambazo zinatengenezwa na element mbalimbali kama inavyohusiana na mwili wa binadamu. Kiurahisi zaidi tunasema hivi, clinical chemistry ni idara inayojihusisha na uchunguzi wa kemikali mbalimbali zinazohusiana na mwili wa binadamu.
sampuli maalum huwa zinaweza zikaletwa na kutafikiwa kwenye idara hii ya chemistry. Ni kama vile tunavyosema labda blood ambayo tunasema ni damu. Okay, damu inaweza zikawa kwenye mfumo mbalimbali, kwa hiyo tunasema damu, lakini pia tunaweza kupokea urine ambayo ni mkojo, tunaweza tukapata CSF au intracerebral spinal fluid, lakini pia tunaweza tukawa na body fluids, maana tunaongelea vimiminika vingine vya mwili ambao kama ascitic fluid, tunaweza tukawa na pericardial fluid, tukawa na pleural fluid na fluids aina mbalimbali. Hii blood unaweza kuiandaa ipimo kwenye mfumo unaoitwa unaitwa plasma kama hii hapa. Plasma hii liquid portion ya damu. Kwa hiyo unaweza kuwa na damu yako ambayo kama na sehemu fulani inaitwa plasma vile. Manake plasma kama liquid portion of anticoagulated blood, yani sehemu ya kimiminika ya damu ambayo haijaganda. Lakini pia hii damu inaweza kaandaliwa ukatakiwa kufanyia analysis kwenye mfumo unaitwa serum. Serum ni liquid portion of coagulated blood, yani sehemu ya kimiminika ya damu ambayo imeganda, ambayo kama vile pale, hiyo inaitwa serum, au tunaweza tukawa na damu ambayo tunaita whole blood, ambayo kama vile pale hii tukimix hapo utakuta tunaona hii damu haijaganda ambayo inakuwa kwenye anticoagulated. Kwa whole blood ni anticoagulated blood. Nasema hivi, baadhi ya vifaa tunavyoweza kuvitumia labda kwenye idara ya clinical chemistry au kwenye chemistry kwenye utafiti wa afya na baadaye kupata majibu ambayo yanasaidia kuevaluate na kutathmini functions za organ mbalimbali za mwili. Ni kama vile tunavyosema microscope. Kwa hiyo tunaweza kuwa na microscope ile hadubini kwa ajili ya kuona vidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maka tunaweza tukaziona kama hizi crystals za aina mbalimbali, calcium oxalate na nini. Tunaweza tukaziona vile kwa kutumia microscope. Kuna maka zingine ambazo ni chemical maka zinazohusiana na mwili na metabolic activities. Lakini pia tuna blood analyzers. Blood analyzers ni analyzers za aina mbalimbali kama vile tunavyosema hizi chemistry analyzers ambazo zinaweza zikakusaidia kwa ajili ya kufanya analysis. Inahusisha kuna kitu kinaitwa cell counters. Kwa hiyo tunaweza kuwa na cell counter pia ambazo zinaweza zikakusaidia kwa hesabu cell kama tulivyoona kwenye hematology. Lakini kuna electrolyte analyzer, ikawa tuna part fulani ya mashine kama hizo mashine za sasa na sehemu ya analyze electrolyte kama hapa hii portion hapa, hii segment ya mashine inaweza kuanalyze hizi electrolytes. Lakini pia tunaweza kufanya tukawa na vipimo vya kupima glucose, kupima oxygen. Kwa hiyo kuna oxygen analyzer pia tunazipata, kuna glucose analyzers pia tunaweza tukazikuta, kama vile tunasema glucometer. Pia ni vifaa vidogo ambavyo tunaweza kuvikuta kwenye idara ya chemistry kwa ajili ya kufanya analysis ya glucose. Kwa hiyo kuna hizo analyzer pia, lakini pia kuna equipment ambazo zinatumika kwa ajili ya urinalysis kama zile equipment ambazo zinatumika kwa ajili ya kusoma dipstick zile ambao ni multi stick kwa ajili ya detect different markers ambazo zinaweza kupatikana kwenye urine. Lakini pia kuna vifaa ambavyo vinatumika kwenye immunoassays, zinatumika kama immunoassays, vifaa mbalimbali ambavyo zinaweza kutumika katika kuevaluate immune system. Lakini pia kuna vifaa kama vile vya gel electrophoresis, ambayo hiyo mara nyingi tunatumia kwenye subunit ambayo tunaita molecular biology. Kwa hiyo kwa ajili ya gel electrophoresis, kwa kama gel electrophoresis equipment kwa ajili ya DNA analysis. Vifaa vya clinical chemistry vinatusaidia wanasayansi kutathmini kemikali mbalimbali kwenye blood ambayo tunasema kwenye damu, urine ambayo ni mkojo, kwenye stool ambayo ni choo, na hata DNA ambayo inaweza kusaidia kujua tatizo la mgonjwa na jinsi ya kumtibu kwa namna nzuri zaidi. Ingawa zimekuwa zikiboreshwa hizi analyzers, mashine mbalimbali ambazo zinatumika idara ya chemistry, ingawa zimekuwa zikiboreshwa kila kukicha, lakini baadhi ya analyzers zinazotumika kwenye clinical chemistry, kuna analyzer kama hii hapa ambayo tunayo hapa, inaitwa COBAS INTEGRA 400+ ambazo zipo nyingi. Kwa hiyo COBAS INTEGRA 400+, ukiangalia ina station mbalimbali kama hapa sehemu ya waste kwa takataka, huku ni kwa sehemu ya electrolyte na ion mbalimbali, lakini hapa tuna load sample zetu, alafu inakuwa na station, alafu inakuwa na system kama robotic mule ndani ambayo inaweza ikafanya kazi zile, ikiwa ni pamoja na kuchanganya na reagent fulani ambao ni analyte fulani hivi kwa ajili ya kucheck specific marker kutoka kwenye mwili. Kwa hiyo ni moja wapo ni COBAS INTEGRA 400+ ambayo inaweza ikatest vipimo ambavyo vina detect organ function zaidi ya vipimo 400. Ukiangalia teknolojia zamani imehamishwa kwenye mfumo ambao ni very automated, unajifanyia wenyewe. Kazi yako ni kuchukua serum, plasma au ile urine ambao una instruct machine kwamba ina test sampuli ya aina gani, alafu unaiweka kwenye zile cuvette ambazo mfano kama cuvette hii hapa ambayo ina barcode maalum kwa ajili ya kuskani kuonyesha station ya sample specimen zile mbalimbali. Baadaye tutakuja kuload kwenye station maalum ya mashine hapa. Tukisha load basi mashine tumesha instruct kule kutumia kwenye monitor yake, mwisho wa siku itakuja itakusaidia
kufanya analysis na baadaye kukuambia level za analyte mbalimbali urine ambazo tutakuja kuziona hapo baadaye. Lakini pia kuna analyzers nyingine ambazo tunaweza tukakutana nazo kwenye chemistry kama vile screen master touch analyzer, kuna analyzer 90 semi-automatic biochemistry analyzer, lakini kuna 200 test H Biobase sapphire automatic biochemistry analyzer, lakini kuna accent 220S automatic clinical chemistry analyzer, lakini pia tuna Hychem ambao 480 automatic biochemistry analyzer, lakini pia tunaweza tukawa na RESPONS 910 automatic biochemistry analyzer, lakini pia tunaweza tukawa na mashine nyingine ambayo tunaita BSA 3000 semi-automatic biochemistry analyzer, lakini tuna 200 test H BA 200 A3200 automatic biochemistry analyzer, lakini pia tuna multi NC PHARMA automatic biochemistry analyzer, lakini pia tunaweza tukawa na PENTRA C200 automatic biochemistry analyzer, lakini tunaweza tukawa na AX-200 200 test H automatic biochemistry analyzer, lakini pia tunaweza tukawa na ALTAIR 240 automatic biochemistry analyzer, na pia tunaweza tukawa na RX-MISANO Semi-automatic clinical chemistry analyzer. Hizo ni baadhi ya analyzer ambazo zinaweza kutumika kwa chemistry. Discovery inaendelea kugundulika kila siku, tunapata analyzer za aina mbalimbali kwa ajili ya kufanya analysis. Kwa hiyo kuna mashine nyingine ambazo pia tukienda advanced tutakuta hata molecular biology inaingia kwenye chemistry kama biochemistry. Tutakuta kuna subunit ambayo inaitwa bioanalytical pia inaingia kwenye chemistry. Kwa hiyo tutakuta mashine kama zile za HPLC ambazo zinasaidia kwa ajili ya kudetect marker mbalimbali, ambazo kuna xenobiotics, kuna biotics ambazo ni kemikali mbalimbali tunazokutana nazo kwenye mwili, lakini pia tunakutana na mashine kama zile za molecular kama vile tunavyosema VA7 ambayo ni kwa ajili ya kufanya PCR, polymerase chain reaction, mashine hizo gel electrophoresis kama tulivyokwisha kueleza, lakini pia mashine nyingine ambazo tunaweza kukutana nazo kwa ajili ya kufanya chemical analysis. So given that kwenye hizo mashine tutakuwa tunaangalia tu mashine yoyote ambayo ina detect a certain chemical marker ambayo inahusiana na life, that is biochemistry analyzer. Kwa hiyo ni mashine ambayo inahusika na analysis ya biochemical markers kutoka kwenye mwili wa binadamu. Sasa mfululizo wa vipimo mbalimbali vinavyofanyika kwenye idara ya chemistry vinakuwa kwenye makundi ambayo tunaita panels, ambapo kwa pamoja tunaweza tukaita CCP au comprehensive chemistry panel, ambapo tunaweza tukawa na panel ya kwanza tunaita basic metabolic panel. Basic metabolic panel yani tunaita BMP ambayo ni basic metabolic panel, lakini pia namba 2 tunaweza tukawa na panel ambayo tunaita comprehensive metabolic panel yani CMP. Namba 3 tuna electrolyte panel ambayo tutakuwa tunafanya analysis ya electrolyte zote, lakini namba 4 tunakuwa na lipid profile panel. Lakini pia tunakuwa na liver panel ambayo pia tunaita hepatic function panel au tunaita liver function panel. So tunasema kuna panel nyingine namba 6 ambayo ni renal panel ambayo tunaweza tukaita kidney function panel, lakini pia namba 7 tuna thyroid function panel. Hizi ni panel fulani ambazo ni mkusanyiko tu wa vipimo ambavyo kwa ujumla pamoja vitakuwa vinaeleza kitu fulani. Kwa ambao tunahusika na metabolic, kwa tunaita metabolic. Kuna ambao tunahusika na organ specific kama vile ya liver, ya renal, ambayo ni kidney na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo vile na hizo ioni mbalimbali ambazo zina determine different chemical reaction ambazo zina result into evaluation of different body parts, body organs function. Kwa hiyo idara ya chemistry tutakuwa tunaangalia sana hizi organs zetu tunaofanya kazi. Sikia mtu moyo umefeli, sijui kuna shida kwenye ubongo, sijui kuna umepata cancer, zile marker za cancer, zile parameters zote zile hormone zile kama vile hormone za uzazi, hormone hizi za ukuaji, hormone hizi za stimulation ya mwili kama thyroid stimulating hormone na hormone mbalimbali na vitu vya namna hivyo kama markers kama ions, electrolytes zile, kuangalia response ya nervous system kama mtu ametafahamu kwa muda mrefu. Tunataka tuangalie alertness yake, tutaangalia ioni zile ambazo zinasaidia hizi organs za fahamu ziweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunakuwa kwenye mfumo wa panel, tumezikuta kwenye makundi ili kuweza kufanyia analysis kwa urahisi. Sasa hizo ni panel ambazo tunaweza tukaziangalia, ambazo najaribu kuziangalia kwa undani hapo baadaye. So kuna sample ambazo tunazichukua, lakini hizi sample zinakuja kwenye tube maalum. Sample ambayo ni maarufu ni damu, ambayo damu ndio maarufu sana inayokuja kwenye idara ya chemistry. Sasa hii damu is blood inakuja kwenye tubes mbalimbali ambazo tunazita vacuum tubes ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya blood collection for chemistry analysis. Tube namba 1 ni red topped tube ambayo tunaita plain tube ambayo huwa haina anticoagulant yoyote, ambayo hii itatumika kwa ajili ya serum contamination in chemistry. So namba 2 ya tube ambayo tunazitumia pia kwenye chemistry ni gold topped. Kuna zile tube ambazo kwenye top yake hapa ni rangi ya gold, kwa hiyo tunasema gold topped ambayo tunaita SST2 advanced tube ambayo inakuwa na gel separator. Tukisema gel separator ni kama tunavyoona kama kwenye tube kama hii hapa ambayo ina gel fulani pale kwa ajili ya kuseparate. Hii inatumika pia kwa ajili ya serum contamination kwenye chemistry kama vile tunavyokuwa na ile red top. Namba 3 tuna orange topped. Kwa hiyo kuna ambayo top yake hapa juu ni rangi ya orange.
orange topped tube. Kwa hiyo kuna zile tube za damu ambazo zina rangi ya orange hapo kwenye mfuniko, ambayo tunaita ni RST tube ambayo ina thrombin. Hii huwa ina thrombin based clotting agent gel separator. Kwa hiyo na pia ina gel separator kama hii ya gold topped. Kwa hiyo nayo orange topped ina gel separator ambayo tunaita ni thrombin based clotting agent and gel separator inayotumika pia kwa ajili ya serum contamination kwenye chemistry. Lakini namba 4 ni green topped. Kwa hiyo kuna tube hizi ambazo tunaziita tunasema ni green topped. Hizi zina rangi ya kijani. Green. Kwa hiyo hizi green topped tube ambayo tunaita ni heparin tube kwa sababu inakuwa na anticoagulant ndani ambayo inaitwa heparin kama ile ambayo tunakuwa nayo mwilini inayozuia damu isigande ikiwa inazunguka kwenye mwili. Kwa hiyo ina heparin. Kwa hiyo inaitwa heparin tube. Heparin tube type kwa kuwa ina anticoagulant ambayo tunaita heparin inayotumika for plasma determination in chemistry. Kwa hiyo tunafanya analysis ya plasma ambayo ni liquid portion ya anticoagulated blood kwenye chemistry ili ku affect chemical markers, basi tunatumia hii tube ya green top ambayo inakuwa na heparin. Sasa kwenye tube nyingine ambayo tunao tube namba 5 ni light green top ambayo pia tunaita PST2 tube type ambayo ina gel separator kwa ajili ya plasma determination in chemistry. Lakini namba 6 ni kuna tube ambazo tunasema zina gray, rangi ya gray top tube ambayo tunaita sodium fluoride tube au tunaita sodium EDTA. Yaani inakuwa na anticoagulant ambayo inaitwa sodium fluoride au inakuwa na sodium EDTA. Ya hizo inakuwa na salt, of course is anticoagulant one salt. Kwa hiyo inakuwa ni sodium EDTA, yani sodium ethylene diamine acetic acid iko mule ndani. Kwa hiyo tumezoea zile za hematology zinakuwa na potassium. Kunakuwa na potassium EDTA mara nyingi ambayo inasaidia kwa ajili ya kufanya hematology analysis. Lakini hapa tuna tube hii ambayo inakuwa na gray top yake inakuwa na rangi ya gray ambayo inakuwa na anticoagulant mule ndani ambayo ni sodium EDTA au sodium fluoride. Hii inasaidia kwa ajili ya nini? Hii sodium fluoride huwa tube inatumika kwa ajili ya kudetermine glucose. Unajua hizi tube nyingine tukichukua damu kwa ajili ya determination ya glucose, huwa zile red blood cell ambazo ziko mle ndani zinaanza consume ile glucose. Kwa hiyo wakati tunasafirisha ile damu, unakuta kiwango kile cha glucose au sukari ambayo iko kwenye damu kinashuka, baadaye tunapata invalid results hiyo tukifanya. Ndio maana test nyingi ambazo tunatumia kama vile glucometer ni immediate, una prick tu pale kwenye kidole, alafu baadaye ukisha prick una collect unakuja unapima pale right away. Otherwise ukiacha katumia muda mrefu kwenye mazingira ambayo hakuna specific reagent ya kupreserve, basi ile glucose inakuwa consumed, baadaye tunapata result ambazo ni invalid ambazo hatusaidii chochote. Kwa ndio maana tuna tube maalum kama damu kwa ajili ya kufanya glucose estimation itahitaji kutumia muda kidogo. Kuna tube maalum ambayo tunaweza tukafanyia chemistry kwa ajili ya kupata majibu mazuri, ambayo hii inakuwa na rangi ya gray, inakuwa na hizo anticoagulant ambayo ni sodium fluoride au iwe na sodium EDTA au ethylene diamine acetic acid. Lakini namba 7 tube ya mwisho ambao pia tunatumia chemistry ni royal blue top tube ambayo tunaita trace element tube, kwa kuwa inatumika kwa ajili ya kudetermine zile trace element, pia kufanya toxicology analysis kama vile tunavyoenda kwenye data analytical na nutrient determination. Tunajaribu kuelezea tube mbalimbali ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuchukulia au kuletea sample ambazo tunaleta kwa ajili ya chemical analysis. Mwisho wa siku tunataka tujue organ mbalimbali hizi zinafanya kazi, metabolism activities au matendo fulani ya seli au matendo mbalimbali ya mwili ya jinsi yanavyoweza kutokea. Na ndio maana tunahusisha vitu mbalimbali, tunatumia analytes mbalimbali kama vile ions, electrolyte, tunatumia labda tuna hormones na vitu kama hivyo, DNA marker, RNA markers, proteins mbalimbali, carbohydrates, zile parameters zote ambazo zinahusika na biochemistry, basi tunaweza kufanyia analysis kwenye hii data. Kwa hiyo hizo ni tubes ambazo tunazitumia kwenye data ya chemistry kwa ajili ya kufanya analysis ambayo tunatumia kuelekea blood sample. Kwa hiyo otherwise kwenye sample nyingine kama vile tunapochukua bone marrow, bado tutachukua kwenye tube according tunavyotaka, lakini kuna nyingine ambazo tunachukua urine, tutachukua kwenye universal container zile ambazo ni plain container ambayo naamini iko clean, basi unaweza ukabebea kaita urine kwa ajili ya analysis kwa kwamba haina impact yoyote kwenye chemical, kwenye analyte mbalimbali ambazo tunazifanyia analysis kwenye dawa chemistry.